Marekani imelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuunga mkono rasmi rasimu ya azimio lake linalolenga kuimarisha mpango wa amani wa Rais Donald Trump wa Gaza na kuonya kwamba Palestina wanaweza kupata matokeo makubwa ikiwa haitafanya hivyo. Wito huo umekuja wakati Urusi ikiwasilisha katika baraza hilo pendekezo la kupinga juu ya Gaza, kupinga rasimu ya Washington, kulingana na nakala iliyoonekana na shirika la habari la Reuters. Msemaji wa ujumbe wa Marekani katika Umoja wa Mataifa alisema katika taarifa Alhamis kwamba majaribio ya kuzusha mifarakano kuhusu azimio la Washington yatasababisha tu matokeo makubwa yanayoonekana na yanayoweza kuepukika kwa Wapalestina huko Gaza iwapo usitishaji mapigano ungevunjika na Israel kuanza tena mashambulizi yake. Ujumbe wa Marekani ulisambaza rasimu yake ya azimio kwa wanachama 15 wa UNSC wiki iliyopita kwa ajili ya mazungumzo juu ya maneno na kiini cha maandishi. Kulingana na rasimu ya maandishi yalionekana na shirika la habari la AFP, litaidhinisha mamlaka miaka miwili hadi mwisho 2027 kwa bodi ya utawala wa mpito huko Gaza inayojulikana kama bodi ya amani, ambayo Trump angekuwa mwenyekiti. Pia itaidhinisha nchi wanachama kuunda kikosi cha muda cha kimataifa cha kuimarisha utulivu, yani ISF, ambacho kitafanya kazi ya kuondoa kabisa silaha kutoka kwa vikundi visivyo vya serikali huko Gaza, kulinda raia na kulinda korido za misaada ya kibinadamu. ISF pia itafanya kazi na Israel, Misri na polisi wapya wa Palestina waliopata mafunzo ili kusaidia kulinda maeneo ya mpaka na kuondoa uasi. Trump amefutilia mbali kutuma wanajeshi wa Marekani huko Gaza kama sehemu ya kikosi kilichopendekezwa cha wanajeshi 20,000. Washington inasema majadiliano yamefanyika na Indonesia, Umoja wa Falme za Kiarabu, Misri, Qatar, Turki na Azerbaijan kuhusu kuchangia kikosi hicho, lakini kutoridhishwa kunasalia kuhusu kutuma wanajeshi kutokana na hofu kwamba wanaweza kuingia katika mzozo wa moja kwa moja na Hamas. Tofauti na rasimu za awali, marudio ya hivi punde pia yanarejelea uwezekano wa taifa la baadaye la Palestina, likisema masharti hatimaye yanaweza kuwa mahali kwa njia ya kuaminika ya kujitawala na kuwa taifa la Palestina mara tu mamlaka ya Palestina, yani PA, itakapofanya mageuzi yaliyoombwa. Marekani itaanzisha mazungumzo kati ya Israel na Wapalestina ili kukabiliana juu ya upeo wa kisiasa kuishi pamoja kwa amani na ustawi, linaongeza azimio hilo. Waziri wa mambo ya nje ya Marekani Marco Rubio alisema siku ya Jumatano ana matumaini kwamba azimio hilo litapitishwa, akisema maendeleo mazuri yanafanywa kuhusu mazungumzo kuhusu lugha yake. Lakini licha ya kuungwa mkono kwa mapana na bodi ya amani miongoni mwa wanachama wa UNSC, maswali mazito yanasalia kuhusu kutotajwa katika maandishi ya utaratibu wowote wa uangalizi wa chombo hicho, jukumu la baadaye la PA au maelezo madhubuti kuhusu mamlaka ya ISF, AFP na ripoti. Huku alama hizi muhimu za maswali zikiwa bado ziko juu ya pendekezo la Marekani, Urusi iliwasilisha azimio lake la kupinga kwa UNSC siku ya Alhamis. Madhumuni ya rasimu yetu ni kuwezesha Baraza la Usalama kuunda njia iliyosawazishwa, inayokubalika na ya umoja katika kufikia usitishaji endelevu wa uhasama, ilisema taarifa hiyo. Tarehe 8 Oktoba, Trump alitangaza kuwa Israel na Hamas wamekubaliana na awamu ya kwanza ya mpango wake wa amani wenye pointi 20 wa Gaza na kusitisha mzozo wa miaka miwili ambao umeshuhudia wanajeshi wa Israel wakiwaua takriban watu 69,179 katika eneo hilo. Makubaliano hayo pia yamewezesha kubadilishana mateka wa Israel wanaoshikiliwa katika eneo hilo, hai na waliokufa kwa wafungwa wa Kipalestina, pamoja na kuondolewa kwa sehemu kwa wanajeshi wa Israel na kuingia kwa baadhi ya misaada ya kibinadamu. Wakati usitishaji mapigano ukiendelea, Israel imekiuka mara kwa mara makubaliano hayo na mashambulizi ya karibu kila siku ambayo yameua mamia wa Palestina, ukiashiria usitishaji huo dhaifu. Katika barua yake Alhamis kwa UNCS, ujumbe wa Marekani ulihimiza chombo hicho kuungana na kusonga mbele ili kupata amani ambayo inahitajika sana kwa kuunga mkono azimio la Washington. Ni wakati wa kihistoria kutengeneza njia kuelekea amani ya kudumu katika Mashariki ya Kati.